yeyote ambaye alitumia picha kufunga maisha yako akakuweka kwa chupa, ninatangaza kwa jina la Yesu, unakombolewa kwa jina la Yesu. Sikia hapa, kwa nyumba za mganga na mchawi unakutaka kuna kitu ambayo anatumia ikiwa kama silaha yake. Hautakosa nyungu, hautakosa kalabash, na hautakosa chupa. Unakuta ya kwamba mganga akifunga maisha yako anaitishaga picha. Unajipata ya kwamba kuna picha ilichukuliwa na ikawekwa kwa chupa. Rafiki yako alikuja akachukua picha yako, akasema kwamba tatu mfunge asiwai olewa, asiwai yenda ngambo, asiwai pata pesa imsaidie, akiingia kwa mahusiano mahusiano yaribike, akiingia kwa mahusiano awe anaachwa, akifanya mijengo mijengo yake iwe inakwama. Ukifanikiwa ujipata ya kwamba unarudi chini, unapata ya kwamba rejection na hasara kila mahali unaenda. Mchawi akachukua picha yako, akaita jina, akaiongelesha, na akaamua ya kwamba atakufunga. Akachukua chupa kama hii, akaweka picha yako. Unakuta ya kwamba picha yako imewekwa kwa nyungu na akafunga. Leo nataka ameka kwa chupa na akafunga. I am a deliverance minister. Mimi uongea habari ya ukombozi tu, maana kuna mambo ambayo nimeelewa kuhusu ukombozi. Nataka leo nitangaze kwa jina la Yesu, unapo type amen, kila picha iliyowekwa kwa chupa inakombolewa kwa jina la Yesu. Kila chupa ya kishetani, ya kiganga na kichawi iliko tumika na ukawekwa kwa maisha yako, unafunguliwa kwa jina la Yesu. Ninapokomboa, napochomoa hii picha kwa hii chupa, maisha yako inafunguka. Maendeleo yako, breakthrough yako inapatikana tena kwa jina la Yesu. Wewe ambao ulifungwa ukawekwa kwa chupa, usiwahi olewa, usiwahi fanikiwa, ninapotoa hii picha kwa hii chupa, maisha yako inafunguliwa. Breakthrough yako, biashara yako, watoto wako, pesa yako inakombolewa kwa jina la Yesu. Nimekukomboa kama vile nimechomoa hii picha, nimekuja nazo as a point of contact ndio uweze kuelewa. Ninapochomoa, maisha yako imechomoka kwa jina la Yesu Kristo. Glory to God. Type hapo. Oh God, type hapo. Thank you Jesus. Kwa ishara ya imani. Unapofinya hiyo button ya share, ushare na rafiki yako. In 72 hours utaona kile utafanya. Here we don't joke. Kimbia upande wa YouTube, naitwa Pastor Kibali. Uko hapo unaota ndoto mbaya, kimbia kule. Nimeweka dream interpretation. Ndoto unaota na mayai, unaota na mimba, unaota na pesa, hizo ndoto zote nimeweka pale. Kimbia pale na Mungu atakubariki zaidi. Kisha Thursday hii niko na ibada hapa TikTok, itakuwa live hapa TikTok. Ibada ya ukombozi, mega deliverance service. Nitakuwa nafanya ibada ya kukomboa watu ambao wamefungwa na vifuli. Exactly saa 2 za jioni Thursday hii ambayo inakuja. Usikose kwa hii ibada. Hakikisha utakuwa pale na utakuwa na kifuli yako. Thursday hii ya hii wiki ambayo inakuja saa 2 za jioni. Make a date with your prophet. Nitakuwa pale kufungua maisha yako kwa Yesu Kristo. God bless you. Shalom, shalom.